يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. tukiwa tunaendelea na maudhui ya darsa as-sabr wal faraj, subra na mafanikio ya uhakika. Na tumekuwa nayo darasa hii tokea pale tulipokuwa tunaaga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani mtu alisubiri sana. Alisubiri kwa upande wa macho yake akayazuia, alisubiri masikio yake akayazuia, alisubiri ulimi wake akauzuia, alisubiri mpaka halali zake akawa amezuia kwa muda maalum. Haitakiwi subira ile mafanikio yake kuja kufujika ghafla tu, mara tu baada ya kumalizika siku zenye baraka nyingi za mwezi wa Ramadhani. Ili kulinda subira ile na mafanikio yapatikane, ndio tumekuwa nayo darasa hii tukiendelea nayo. Na tumepita tukatembea katika buyutil anbiya, majumba ya manabii. Tumetembea kwenye nyumba ya Nabii Ibrahim, tukaona subira aliyofanya na mafanikio gani aliyapata. Mafanikio kayapata katika wakati ambao hautarajiwi wala hayaingia kilini, lakini Mwenyezi Mungu ahadi yake ni ya kweli, si mwenye kwenda kinyume na miadi. Tukatembelea vile vile nyumba ya Nabii Musa, tukaona nini alimuomba Mola wake, na Mola wake hana haja ya kwenda pahala au ya kusema na mwingine, ila ni kumjibu pale pale, qad utita su'laka ya Musa. Tukarejea tena baadaye kwa Nabii Ibrahim, na baadaye sasa, kabla ya kuingia katika darasa za hija kwa ajili ya siku zilizokabili za ibada ya hija, tunaendelea kumaliza maudhui hii kwa kumwelekea mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad. Sasa na yeye ana sehemu yake anauambia umma. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ipo, mja au waja wakisubiri watapata mafanikio, lakini ahadi hii itatenguka, haitofanya kazi tena pindipo yakitendeka duniani mambo manane ambayo mtume Mwenyezi Mungu atayataja katika maudhui tutakayoendelea nayo leo. Isma' ma'i, tega sikio pamoja nami, ila ma qalahu al-habibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwenye mambo ambayo ameyasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammadi, alladhi, mjumbe ambaye hamala manhaj Allah, yeye ndo alobeba mwongozo wa Mwenyezi Mungu, silibasi ya Mwenyezi Mungu ya mfumo wa maisha. Wa huwa yakulu, naye anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ili kutengua ahadi ile kwamba haitopatikana. Hata ukisubiri vipi, hata useme nini,
hata uombe vipi, hata usujudu namna gani, ahadi hiyo itaondoka. Mtume anasema idha dhaharat fi ummati, yatakapotokeza wazi wazi, si kwa uficho, katika umati wangu, hadhihi al-ashya, mambo haya yafuatayo, halla bihimul bala'u, itahalalika kwa umati wangu kwao mitihani mizito, balaa la kila aina. Ahadi ya Mwenyezi Mungu itaondoka kwamba mtu akisubiri atapata mafanikio, itakuwa haipo tena. Halla bihimul bala'u, itahalalika kwa wao balaa. Ma hiya tilka al-ashya'u ya Rasulullah, ni yepi mambo hayo yatakayotengua ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kusubiri atapata mafanikio, na kwamba mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye, ataachwa mkono na Mwenyezi Mungu mwenye kusubiri? Mambo gani hayo yakifanyika, balaa litahalalika kuteremka chini? Mjumbe Mwenyezi Mungu anabainisha, la kwanza katika hayo, idha sara al-maghnamu duwalan, itapofika hadi katika ardhi, al-maghnamu duwalan, ikawa maghnamu ni duwalan. Nini maana ya maneno haya? Maana ya fumbo hili, idha sara al-maghnamu duwalan, ai idha stawla al-hukamu, yaani watakapotawalia watawala, watakapotawalia viongozi katika ardhi, watakapotawalia wafalme katika ardhi, ala amwali nnasi bilquwati, watakapotawalia mali za watu kwa nguvu, watapokuwa ni wanyang'anyi, watapokuwa na kawaida ya kutaifisha mali za watu kwa nguvu, watapokuwa na watapokuwa wanaoingilia watu madukani kwa nguvu, nipe hicho, nipe hicho, nipe hicho, na hakuna riziki, hakuna kilipo chochote kile ambacho kitapatikana, na hathubutu mtu kusema chochote, kwa sababu mheshimiwa ameingia dukani kwake na amemtisha, akamwambia lisensi yako unaweza kuifutilia mbali, nikusikie kusema kui, huwezi kwenda popote pale, nipe hicho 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 hicho. Nguo za wanawe zote zitachukuliwa bure, chakula chake, resheni yake bure kabisa. Ama likifika jambo hili katika ardhi, hili la kwanza linatengua ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwa mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye. Ikifika stage hii, basi halla bihimul bala'u, imehalalika kwa watu balaa katika dunia hii, na hilo balaa lenyewe atalitaja Mtume Mwenyezi Mungu baadaye. Ni balaa gani? Hapa ni kipimo, unaweza kupima mambo ya Mwenyezi Mungu, unaweza kupima maneno ya Mtume kwamba ni kweli au si kweli. Hapa ni pahala unataka kujua Uislamu ulivyo, unataka kumjua Muhammad kama ni mjumbe Mwenyezi Mungu au ni mtu ambaye kaibuka tu kajisemea maneno ovyo tu. La kwanza, idha sara al-maghnamu duwalan, yani idha stawla al-hukamu, watakapotawalia mahakim au viongozi, ala amwali nnasi bilquwa, juu ya mali za watu kwa nguvu, wananyang'anya kwa namna yoyote ya unyang'anyi, ikiwa kwa kutumia kalamu au kwa maneno au vyovyote vile. Kullu dhalika yaqa'u, haya yote duniani yanatokezea na watu wanashuhudia. Maa anna rasula sallallahu alayhi wasallam yakul, pamoja na kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema kinywa kipana, man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya eneo la shubiri moja tu. Shubiri ni kutoka kidole cha gumba mpaka cha mwisho, ni nyanda ya kupima. Man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya shubiri moja, min ardhin, shubiri hiyo kama kaipokonya katika ardhi, kamdhulumu mtu masafa, eneo katika ardhi lipatayo shubiri moja tu, nini itakuwa?
tuwiqahu min sab'i ardina, atabebeshwa yeye siku ya kiyama ardhi saba yauma alqiyamati, awe anatanga nazo, anatembea nazo. Akitoka kaburini kuna mzigo ardhi saba, atabebeshwa yeye, awe anakwenda kwenye mahakama ya Mola wake hali ya kuwa amebeba ardhi saba, kwa sababu ya kumdhulumu mtu kipande cha ardhi kidogo cha shubiri moja tu. Hakadha asbaha an-nasu yastahilluna, hivi ndivyo watu leo duniani wamepambazukiwa, wanahalalisha kulla shay'in fi sabili almali, kila kitu katika upande wa njia ya mali. Haya yanavuruga ibada yote iliyofanywa katika mwezi wa Ramadhani, na matumaini yote alionayo mtu yanaondoka kabisa. Siku zile itakuwa zimepita ovyo kabisa. Njaa na kiu mtu amestahimilia, lakini haikumpatia faida. Nafsi yake ilisogea kwa Mwenyezi Mungu sana kipindi kile, lakini mara tu baada ya kumalizika Ramadhani, kama ataingia kudhulumu watu bure, basi ameondosha kila kitu katika funga Ramadhani. Qad yahlifuna kadhiban, wengine wanakula viapo vya uongo, talaban lilmali, kwa kutaka apate mali mtu. Aidha ni mfanya biashara, yamini kwake ni kitu cha upuuzi tu, anakula yamini ya uongo ili kumfanya mteja wake amsadiki, amwamini, na moja kwa moja aanze kumdhulumu hali ya kuwa mwenyewe anajijua anasema uongo. Wayadhunnuna, na wanadhani katika yamini hizi, anna hadha alhalaf, ya kwamba kiapo kama hichi yumkinu an yukaffara anhu, kinayomkinika kuleta kafara baadaye. Si atatoa kafara tu imekwisha, atafunga siku 3 ndo kafara ya yamini. Atawapa maskini 10 chakula au nguo, kafara ya yamini ndio hiyo. Ni jambo jepesi sana hilo. Kama hawezi kufunga, masikini 10 kama mchezo kwake kuwapa chakula hivi na nguo mara moja tu. Kwa hivyo yamini kama ile kaiwekea kwamba nitaifanyia kafara. Walhalafu kadhiban, na yamini ya uongo, idha tahammadahu alhalifu, wakati ameikusudia yule muapa ndani ya moyo wake kwamba anasema uongo, laisa lahu kafaratun, watu lazima wajue kwamba yamini kama hiyo haina kafara. Yamini yenye kafara ni ile ambayo mtu ameapa hakukusudia kusema uongo, ameapa katika jambo ambalo labda kaika nadhiri na akajiapia kutenda jambo ambalo si sheria katika dini, anatakiwa avunje yamini ile au nadhiri ile kwa kafara. Hapo kafara itafuta yamini. Lakini kama anakusudia kumdhulumu mtu, anamweka Mwenyezi Mungu ndo shahidi wake, wallahi alazim, hali ya kuwa anasema uongo, yamini kama hii kwa hakika haina kafara. Hata afunge siku milioni, hata walishe maskini wa nchi nzima, hata wapingue maskini wa dunia nzima, hakuna kafara ya yamini kama hiyo. Liannahu asqalu min alkafarati, kwa sababu hiyo yamini ya uongo imekuwa nzito zaidi kuliko ile kafara. Kafara imezidiwa, kwa hivyo hakuna cha kufuta yamini kama ile. Liannahu asqalu min alkafara, kwa sababu yamini ile imekuwa ni nzito zaidi kuliko hata kafara. Anakula kiapo mtu hali ya kuwa anajijua kwamba ninasema uongo, tena pengine kiapo kakila katika pahala pabaya na siku mbaya na wakati mbaya. Pahala pabaya kama wapi? Kama mbele ya Kaaba. Siku mbaya kama nini? Kama siku ya Ijumaa. Pahala pabaya kama wapi? Kama msikitini. Siku mbaya kama ipi? Katika mwezi wa Ramadhani pengine. Alimradi kuna wakati mbaya, pahala pabaya, saa mbaya, kama anakula mambo huzidi zaidi, na hali ya kwa mwenyewe anajijua kwamba ninasema uongo, nachukua haki sasa ambayo si yangu, namweka Mwenyezi Mungu wallahi alazim ya kwamba shamba hili langu mimi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe kitu si chake. Hakuna kafara ya yamini kama hiyo abadan, hata afanye nini yamini itamzamisha. Fahuwa, yamini kama hii, binisbati lilkafarati, kwa mnasaba na kafara, kanisbati aljabali ila namlati, ni kama itapimwa itakuwa kama mnasaba wa jabali na mdudu chungu. Jabali lilivyo na mdudu chungu alivyo.
yamini uzito wake kama jabali, na kafara ni mdudu chungu. Haiwezekani mdudu chungu kuling'oa jabali. Kwa hivyo haiwezekani kafara kuondoa yamini ya uongo abadan. fahal tastati'u namlatu, je, ataweza mdudu chungu an tuharrika aljabala, kulitikisa jabari min makanihi, kutoka pahala pake akaliondosha? Kama mdudu chungu hawezi kuondosha jabali, basi na kafara ya yamini iliyokusudiwa uongo haiwezi kuondoka kwa kafara. Walidhalika fa inna hadha alyaminu, hakika kiapo kama hichi, yusamma alyaminu alghamus, huitwa ni kiapo cha kumzamisha mtu. Kiapo cha kuzamisha. Wapi kinamzamisha? Katika moto wa jahannam. Liannahu yaghmisu halifahu, kwa sababu yamini kama hii inamzamisha muwapaji wake ila ghari jahannam, fi nari jahannam, ndani ya moto jahannam, kwenye pango la jahannam. Yaminullahi, yamini ya Mwenyezi Mungu hii sasa, asbaha ala alsinati nnasi, imekuwa katika vinywa vya watu, imeshageuka katika ndimi za watu. Yajri jaryanu lmai, inapita kama mpito wa maji. Min a'la aljabali, kutoka juu ya jabali maji yateremka. Bainama almasihu ibn Maryam, wakati mtakasifu Isa mwana wa Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, siku moja Nabii Isa kana yamshi, alikuwa anatembea. Idh wajada sariqan, njiani akamkuta mwizi. Yasriqu mataan, kamkuta red handed, anaiba kitu cha watu. Nabii Isa anamuona kwa macho yake. Faqala lahu almasihu, Nabii Isa akamwambia mtu yule, lima tasriqu ya akhi, ndugu yangu, kwa nini hasa, nini kilichokupelekea kuiba wewe, tena kitu chenye duni kabisa? Akamwambia, kitu gani unafanya uibe wewe hii? Kwa mfano, kamkuta nakata ndizi kwenye mgomba. Kwa nini naiba chakula kama hichi ndizi wewe? Na uwezo unao hapa ulipo kijana, unaweza na wewe ukapiga matuta, ukalima muhogo na viazi na ndizi kama hiyo, kwa nayo. Kitu gani kimekupelekea wewe uingie pahala uchukue chakula cha watu kama hivi? Faqala lisu, yule mwizi akasema kumjibu Nabii Isa, wallahi ma saraktu, naapa kwa Mwenyezi Mungu sijajiba mimi. Mimi si mwizi, mimi sina kitu, mimi kitu gani nimeiba? Siba kitu mimi. Akamweka Mwenyezi Mungu pande, ni shahidi wake. Atadiruna madha qala almasihu, baada ya mwizi kula kiapo kwa kumweka Mwenyezi Mungu, wallahi ma saraktu, mnajua nini Nabii Isa akamwambia huyu? Qala lahu, Nabii Isa alimwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, sadaqa Allahu, amesema kweli Mwenyezi Mungu, wa kadhabat aynaya ana, na yamekadhibisha macho yangu kunikadhibisha mimi, basi niloliona uongo. Hivi ndo Nabii Isa alivyochukua nguvu ya kutajiwa Mwenyezi Mungu. Anasema macho yangu niliona unaiba, lakini kwa kuwa unaniambia wallahi ma saraktu, basi kadhabat aynaya, macho yangu yamesema uongo. Na huyo Mwenyezi Mungu uliomtaja, sadaqa Allahu, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Yamekwisha mambo. Kama umeniwekea Mwenyezi Mungu shahidi, basi yamekwisha. Na mimi nasuka macho yangu amesema uongo. Yamenidanganya kukuona kama wewe unakuiba, kumbe sie, kumbe ulikuwa huibi, kumbe ulikuwa kichukua chako unaniwekea Mwenyezi Mungu mbele, basi kadhabat aynaya ana, macho yangu mimi nimekadhibisha. Hii Nabii Isa ametamka ikraman liyaminillahi, kwa kutukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu. Yaminullahi alladhi, ametukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu ambacho asbaha inda an-nasi la madhmunun lahu, leo kimepambazukiwa mbele ya watu, hakina dhamana, hakina madhumuni. Mtu anasema tu. Hiyo moja katika kutukuzwa. Vile vile Mwenyezi Mungu kutajwa, watu wanafanya kama jambo la upuuzi tu kumweka Mwenyezi Mungu mbele, ili kutaka wathibitishe wanaoyasema wasadikiwe kwamba wanasema kweli. Anafika mtu kukamata mpaka kitabu cha Qur'ani al-Karim,
kwa mkono wake wa kulia, na akayasema maneno ya kupwa na ya kujaa. Kumbe mwenyewe na hakika si mkweli katika ninayosema hata moja katika hili, sitowafanyia watu mimi. Ana hakika wakati ule kwamba mimi si mkweli, na nakula yamini. Moja katika kuadhimisha jina la Mwenyezi Mungu, Nabii Isa ameyasuta macho yake, hali ya kuwa kamuona mtu anaiba na mtu akamtajia Mwenyezi Mungu, wallahi ma sadikta, akamwambia basi yamekwisha, macho yangu ndo muongo, Mwenyezi Mungu amtaja ni kweli. Jengine katika kutukuza Mwenyezi Mungu kutajwa, bainama Malik ibn Dinar radhiyallahu anhu, wakati Malik ibn Dinar yamshi fi ihda turqati al-Basra, alipokuwa anatembea katika moja ya njia za mji wa Basra kule Iraki, dhata lailatin, usiku mmoja, idh sami'a rajulan tahamaki ghaflan njiani, akamsikia mtu huyu alikuwa bila shaka makhmuran, ameshaplewa pombe, mustalqiyan ala dhahrihi, katupa macho kamuona amelala chali juu ya mgongo wake, mlevi huyu, wa qataratul khamri, na matone ya mvinyo, tasilu min a'la shafataihi, yanatiririka kutoka juu ya mdomo wake. Wa huwa yakulu, lakini mlevi ndani ya ulevi wake akawa anasema bi'a'la sautihi, kwa sauti yake ya nguvu, Allah Allah ya Allah ya Allah. Amelewa chakari, lakini kalala chali, hakijulikani kitu gani kimemsibu, na sasa anaona nini kwenye akili yake. Yumo tu Allah Allah, lakini mlevi. Faqala al-Imam Malik ibn Dinar, akamsogelea Imam Malik kusogea karibu, harufu ya pombe inanuka kinywani, lakini yule mlevi yumo Allah ya Allah ya Allah. Faqala al-Imam Malik, akajisemea moyoni mwake Imam Malik ibn Dinar, la aghsilanna hadha al-fama al-makhmur, mimi wallahi nitakikosha kinywa hichi kilichojaa pombe. Huyu analolifanya kumtaja Mungu ni kitu ambacho dhikri kubwa anafanya, lakini kalewa pombe. Jina la Mwenyezi Mungu linapita kwenye kinywa kama hichi kichafu. Mimi nitakikosha kinywa hichi ikraman lismillahi ta'ala, kwa kutukuza jina la Mwenyezi Mungu tukufu, lisitoke pahala kama hapa, angalau lipitie pahala ambapo safi kidogo, hatta la yakhruja al-ism, ili lisitoke jina hili la Mwenyezi Mungu min baini shafataini, baina ya midomo miwili, makhmurataini, iliyokuwa imekunywa pombe. Faghasala shafataini, akenda akachukua maji nyumbani, akakosha midomo miwili ya yule mlevi, bilma'i, kwa maji. Wa dhahaba Malik ibn Dinar, baada ya kufanya vile akaondoka Malik ibn Dinar, liyanama, kwenda nyumbani kulala usiku ule kitandani kwake. Sasa fasami'a hatifan, kwa sababu ya kutukuza jina la Mwenyezi Mungu lisitoke kwenye kinywa kichafu cha mlevi, sababu hiyo na taabu aloichukua ya kukikosha kinywa kile, ili nia yake, madhumuni yake kwamba Mwenyezi Mungu atajwe na mdomo uliokuwa safi angalau. Fasami'a hatifan, akamsikia mwenye kunong'ona kwenye shikio lake usiku, fil manami, naye yuko singizini. Yakulu lahu, mwenye kunong'ona anazungumza naye chini ya shikio, anamwambia ya Malik, ewe Malik, taharta famahu, umesafisha kinywa chake mlevi yule, min ajilina, kwa ajili yetu sisi tutajwe kwenye mdomo ulio safi. Malik, taharta famahu min ajilina, umesafisha kinywa chake mlevi yule kwa ajili yetu sisi, na sisi tunakwambia fataharna qalbahu min ajlika, tumeshausafisha moyo wake kwa ajili yako wewe. Utajionea mambo usiku huu ukicha leo. Moyo wa mlevi yule tumeusafisha sisi, tumeondolea uchafu wote ule moyoni. Sasa ukiamka asubuhi utajionea mambo.
taharta famahu min ajlina fataharna qalbahu min ajlika, umesafisha mdomo wake kwa ajili yetu sisi, na sisi tumemsafishia moyo wake kwa ajili yako wewe. Umetutukuza sisi. Wajaa adhanu alfajr, ikaja adhana ya alfajiri kama kawaida. وذهب مالك ليصلي الفجر, akaenda Malik ibn Dinarin kusali alfajiri msikitini, fi masjid al-Basra, katika msikiti ulioko mji wa Basra. Fawajada rajulan, akamkuta yule bwana, fi ihda siwar al-masjid, amesimama katika moja ya nguzo za msikitini hizi. Kaingia mapema msikitini, kasimama mtu huyo, yabki, analia, wayakulu, na katika kilio chake, kamkuta katika kimoja katika nguzo msikitini, yabki, analia, wayakulu, na katika kilio chake anasema maneno haya yafuatayo: ilahi, mola wangu, ha ana dha waqifun, mimi hivi sasa nimesimama, bijanibika, katika jirani na wewe, niko ubavuni kwako. Ha ana dha waqifun, mimi hivi sasa nimesimama, bijanibika, upande wako Mwenyezi Mungu. Lialudhu birihabika, ili nipate kujitia kwenye himaya ya kinga ya dhati yako Mwenyezi Mungu, nipe hifadhi yako. Lialudhu birihabika, nipate kujitia kwenye himaya ya rehema zako Mwenyezi Mungu. Fala tatrudni, mola wangu nakuomba usinifukuze kwa yote nilokuwa nayo katika ujinga. Mimi nimesimama chini yako, ubavuni kwako, nataka himaya ya rehema zako. Fala tatrudni, usinifukuze mola wangu, mimbabika, kwenye mlango wako. Hebu niambie mola wangu, nijiulishe japo kwa ishara. Akabilta taubati, umeikubali toba yangu Mwenyezi Mungu. Fauhania nafsi, nipate kuipa tahania nafsi yangu, nipate kuipa hongera nafsi yangu, nipate kuipa mkono wa furaha nafsi yangu. Am raddataha, au umerejesha toba yangu, alaya, juu yangu mwenyewe. Fauazia nafsi, nipate kujipa taazia nafsi yangu, kama mtu aliondokewa na baba yake mzazi, nijipe taazia, mkono wa msiba, kwamba nimekwisha toba mimi kwa Mwenyezi Mungu, sina tena. Nijulishe japo kwa ishara, japo usingizini, kwamba umenipokea au unashanifukuza. Faqaraba minhu Malik, aliposikia maneno hayo makubwa mno, mtu anasema huko analia kwa kweli msikitini alfajiri kiza, akamsogelea Malik bin Nari, waqala lahu, na akamuuliza huyo mtu, man anta yarhamuka Allahu, mwenzangu wewe ni nani Mungu akurehemu, saa hizi unaleta maneno kama hayo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hii? Nani wewe mwenzangu, yarhamuka Allah? Kaifa haluka, na nini hali yako, umefikwa na nini kwani mpaka leo ukawa unafanya hivyo? Faradda ar-rajulu alayhi qailan, yule bwana akamrejeshea Malik ibn Dinar kwa kumwambia, innal ladhi hadani, hakika yule ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, ameshakupa habari ya hali yangu mimi Malik, mambo yangu umeyajua wewe ushaambiwa wewe, mambo yangu, siri yangu wewe Mwenyezi Mungu ameshakujulisha wewe, mimi na hakika usingizina nikwambia mambo. Kwa hivyo innal ladhi hadani, yule ambaye kaniongoa mimi leo kuingia nyumba hii, sijapatapo kuitambua nyumba hii mimi, siku zote mimi naanguka ulevini tu huko, lakini leo umenikuta hapa, basi innal ladhi hadani, yule ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, huyo amekusha kujulisha hali yangu mimi. Anta, wewe Malik, alladhi ghasalta li, ndiye ulionikoshea mimi, shafataya, midomo yangu miwili, min ajli lafdhi aljalala, kwa ajili ya tamko la Mwenyezi Mungu tukufu la Allah lipite kwenye kinywa safi, basi Mwenyezi Mungu amekujulisha na hakika hali yangu mimi ikoje sasa. Qulubun, hizo ni nyoyo za viumbe.
ittasalat, ziliungana na Mola wake, faarafat, zikamtambua Mola wake, fasaffat, na zikasafika, fanaqiyat, na zikatakasika, fahadhabat, na zikaleleka vizuri nyoyo hizo kwa ulezo wa Mwenyezi Mungu, fakhashiyat, zikamuogopa Mola wake, fawasalat, kwa hivyo zikaungana naye Mwenyezi Mungu, fastanarat, na zikaingia nuru, falamma stanarat binuri llahi, na zilipopata mwangaza wa nuru ya Mwenyezi Mungu, nadaha Allahu, nyoyo hizo Mwenyezi Mungu alizilingania akaziita, akasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad sema kuwaita waja wangu, waambie enyi waja wangu, alladhina ambao asrafu ala anfusihim, wamekizidi kila kitu katika kufanya fujo ya maasi juu ya nafsi zao, waambie la taqnatu, wasikate tamaa min rahmatillahi, katika kupata rehema Mwenyezi Mungu ya msamaha, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, waambie Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena mwenye huruma. Qulubun idha sara almaghnamu duwalan, la kwanza litakaloondosha kabisa matumaini katika ardhi, wakati ukifika watawala katika ardhi wakawa wanaziingia mali za watu kwa nguvu, basi watu halali kwao balaa kuwashukia, na hawataweza kuondosha kwa jambo lolote lile, na balaa hilo likiteremka kwenye ardhi halimchagui mtu, litamkumba mwema na mbaya. Innal balaa idha nazala yaumu saliha wa taliha, balaa inaposhuka ardhini inamkusanya mwema na mbaya wote, inawatia chungu kimoja. Huko yaumul qiyama kila mmoja atafufuliwa na matendo yake aliyofanya, lakini duniani itamkumba yoyote yule. La pili katika mambo ya kuondosha matumaini katika ardhi, wasarat zakatu maghrama, na zaka, ibada hii ikageuka ikawa ni kitu cha gharama, watu wanakiogopa, watu wanakiona kama kitawadhuru, watu wanakiona kama kitawaangamizia mali yao. Siku itakayokuwa ibada ya zaka haitekelezwi na inaonekana kama ni gharama, ili jambo kwa hakika ardhini likitokezea, basi tayari balaa ni halali kuwachukia viumbe. Az-zakatu, na hiyo zaka yenyewe, wa hiya rubu'ul ushri, ni robo ya 10 katika mali yake mtu alionayo, robo ya 10, quarter of 10, 2.5 katika mali alio, sababu ile na iwe itakavyokuwa, basi aifanyie robo ya 10, akishatoa sadaka. Hicho kitu kidogo mno, rubu'ul ushri ni robo ya 10 nzima, fil mali kullu amin, tena kila mwaka, maratan, itoke mara moja tu, sio kila baada ya miezi mitatu atoe kitu, hapana, sio kila baada ya mwezi mmoja atoe kitu, mwaka mzima, miezi 12, rubu'ul ushri. Yaatabiru an-nasu, watu wanazingatia jambo hilo, magharaman thaqilan, kuwa ni gharama nzito na hawezi kuifanya. Bainama Allahu yunadi, wakati ambapo Mwenyezi Mungu analingania fi hadithihi al-qudusi al-jalil, katika maneno yake matakatifu, wayakulu, anasema abdi, mja wangu, anfik unfik alaika, toa nami nipate kutoa juu yako, usijifungie milango ya baraka mja wangu. Hebu jaribu kunipima uwezo wangu ulivyo na ukweli wangu wa ahadi ulivyo. Nasemaje? Toa nami nipate kutoa juu yako, kama hutaki zuia nami nikuzuilie. Ma naqasa malum min sadaqatin, haiwezi kupungua mali kutokana na sadaka au zaka. Mtume anasema hivyo vile vile, ma naqasa, haikupungua mali, isipokuwa mtu atajishtukia mambo yake yananyooka na yanazidi mno kuingia baraka tu. Kila atapotoa ndivyo Mwenyezi Mungu atavomfungulia milango ya baraka zaidi. Anfik, toa mja wangu, unfika alaika, nami nitatoa juu yako.
wa ala hinin, lakini wakati huo tara nnasa, utawaona watu duniani, yatadarraruna, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara, min adai zakati, katika jambo la kutoa zaka. Tarahum, lakini upande wa pili utawaona hao hao yatadarraruna min al-infaqi, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara kutoa sadaka, lakini wao wanaingia bibadhi ala ma harama Allah, wanaziangamiza pesa hizo hizo katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, huko inakuwa rahisi mno kutoa. Kwenye ibada ya zaka anaona ataingia madhara, atafilisika, lakini wakati huo yuko tayari na TV zimuonyeshe kwamba katoa msaada kwa kilabu cha mpira, katoa msaada kununua vyombo vya muzika kwa milioni kadha kadha kadha, kakipa kikundi starab, na TV inamtangaza mtu fahari yake, lakini zaka hapana. Yale anayofanya ni muharramatin, anachochea uovu katika ardhi, na huku ilikuwa yeye ndo afanye milango ya baraka, atafute radhi za Mola wake, aitilie baraka mali yake, aitakase. Maana pesa pengine kuna kitu kimeingia kwenye machumi kibaya, hawezi kujua mtu, na pengine anajua. Kwa hivyo kuitakasa mali ni kuitolea zaka. Kama haikutolewa zaka inakuwa chafu, na ikiwa chafu haina baraka. Isma ila ma qalahu alhabibu ba'da dhalika, tega sikio tena kwenye yale ambayo kayasema mtume Mwenyezi Mungu baada ya hayo. La tatu ni nini? La tatu baada ya zakaa, wasarat zakatu maghrama, la tatu katika hayo manane yenye kuondosha matumaini katika ardhi pindi ya kidhihiri, wasarat al-amanatu maghnaman, na wakati amana zitapogeuka zikawa ni ghanima, mali ya ngawira, hali ya kuwa ni amana. Zimewekwa amana za watu kwa watu, lakini matokeo yake zikawa ni mali ya ngawira. Hata nyumba za awqaf zimewekwa kama ni amana. Msikiti huu ni wakfu, nyumba hii ni wakfu, itumike pato lake kwa ajili ya msikiti huu, nyumba ya Mungu. Ala, wametokezea wajuaji katika ardhi, wameondoshilia mbali kwa ni wakfu, wameifanya kuwa ni mali ya ngawira, wameirithi, wameihodhi, na wanafanyia watakavyo wao. Wanampangisha wamtakae, na kipato kile hakendi tena msikitini, kinakwenda katika mambo mengine mbalimbali. Wakati yatakapotokezea haya katika ardhi, basi watu wajike tayari, na vyombo vinakuja, hakuna hivi wala hivi, watajuta, mambo yao yatakuwa hayendi, watakwama, na watakuwa naogelea kwenye bahari ya namna kwa namna ya adhabu, maradhi ya kuambukiza, njaa nyingi sana, kila aina ya balaa watakuwa naogelea nayo wao. Lolote katika haya yakifanyika, mambo ni manane, na kuna baadhi ya mahala yanafanyika yote manane. Moja tu likifanyika basi tayari balaa litashuka, na kuna baadhi ya miji yanafanyika yote manane kwa pamoja. Mathalan, mfano wa amana inapogeuka ikawa ni ghanima ya mali ya ngawira. Famathalan, mfano wake, takulu lirajulin, wewe muislamu unakwenda kwa mtu unamwambia, khudh hadhihi al-amana, mwenzangu we, hebu chukua amana hii, indaka, ukae nayo mwenzangu, nimekuamini wewe, nimeangalia mitaani, nimeona mwenzangu umeelekea kidogo, na kuona unakwenda misikitini na kurudi, kitabu mkononi na kama darasani, nimekuamini, naona uso wako kidogo haukuelekea mambo ya khiana. Khudh hadhihi al-amana, unamwambia mtu chukua amana hii, indaka, ukae nayo, hata auda min safari, mpaka mimi nitaporejea kutoka safari yangu. Naondoka mimi, nimefardhiwa ibada ya hija, na kwenda zangu mimi kuhiji kwa mfano, au nimefiwa bara huko na kwenda mazikoni, na hii amana nishikie. Amana hiyo ikiwa ni mali, ikiwa ni mtoto yatima, ikiwa ni wanyama wa kufuga, chochote kile. Basi la waslun bainana, na unamwambia kwamba mimi kwa wewe tulivyo mimi na wewe, sitaki maungano yoyote kati yangu mimi na wewe, siandiki chochote kile.
na kuamini, amana nishikie. Wala wasiqatu dainin, wala hakuna uzito wa deni kama tutadaiana mimi na wewe. Hii ni amana, tunishikie mpaka taporudi. Wataudu min safarika, lakini uliporejea kutoka safari yako, watakulu lahu, na ukamwambia sasa mtu huyo, aatini al-amana, nimekuja kuchukua ile mzigo wangu, nimekuja kuchukua ile alama yangu, ile amana yangu. Fayaqulu laka, huyo mtu sasa nakugeukia, anakwambia wewe, wa hal laka indi min amanatin, wewe una kitu chako nimekeka kwa mimi wewe? Mimi nitakuitia polisi hapa, kuja wewe ni tapeli, ni jambazi, mwizi. Kuna amana ambayo umeweka kwangu mimi wewe? Anakurusha ina maana. Na anakwambia itakillah, mche Mwenyezi Mungu. Unakuja na uovu kama huo, umeweka amana kwangu mimi? Anakwambia mche Mwenyezi Mungu wewe. Fatakulu lahu, wewe unamwambia kama unafanya dhulma kama hiyo, saadhhabu ila alqadha, nitakwenda mimi kwa makadhi, kwa mahakimu, nitakwenda kwa korti kushtaki. Sayaqulu laka, na yeye kwa korti ni yake mwenyewe, kaitia mkononi kule, anapeleka amri zake tu, anaambia inna lilmahkamati 7 abwabin, mahkama ina milango 7. Idhhab ila ma shi'ta, nenda kupitia mlango utakao. Ana hakika kicho pande wake, akikorokocha simu yake tu basi anazungumza na majaji, basi mambo yamekwisha. Na akishajulikana tu sauti yake ni mtu fulani, basi hakuna kitu cha kwenda huko, bali yeye anao uwezo wa kuamrisha maaskari, wa kuamrisha wakuu gani na wakuu gani, kumwambia huyu nitilie ndani, tena mweke ndani mpaka Ramadhani ishe au mpaka siku ishe, nataka kumtia adabu tu basi. Na naam, watu wakatekeleza amri hizo. Lakini yeye huwezi kumshtaki pahala, anakwambia korti ina milango 7, na pitia mlango utakao, nenda na amana chukua. Ataduruna madha yaqulu hadha lirabbil alamin yawm alqiyama. Haya duniani ni mambo ya mchezo, ni kitu cha kawaida siku hizi, lakini mnajua huyu anaofanya hivi, anaorusha amana za watu walizowekewa, atakuja kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya kiyama? Huyu ni kwamba yati Allahu bi kha'inil amana, Mwenyezi Mungu atamleta au atamwendea yule aliyekhini amana, wayakulu lahu, na atamwambia atil amanata, leo mja wangu itekeleze ile amana ile, lisahibi, hampe mwenyewe saizi, amekupa amana ukamrusha, mpe amana yake saizi. Fayakulu lahu, atajibu dhalimu huyu kumjibu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mola wangu, nitakipata wapi sasa hivi kitu hicho? Laqad dhahabati dunya, dunia ishaondoka, hicho kitu sinacho. Fa aina atihi biha, wapi mtaweza kwenda kupata amana ile nimpe mwenyewe? Sinayo, hakuna. Fayakulu lilmalaikati, Mwenyezi Mungu atasema kuambia malaika wake, idhhabu ila bi'rin, nendeni naye mtu huyu kwenye kisima kimojawapo, min abari jahannam, katika visima vya jahannam. Fayadhhabuna bihi, malaika watamchukua mtu uende naye mpaka kwenye visima vya jahannamu, ila hadha albi'ri, wayakuluna lahu, wakifika kisimani pale watamwambia, undhur fi qa'il bi'ri, angalia kwenye kina kirefu cha kisima hichi, angalia chini kule. Atapoangalia huyo mtu, iko katika cha chini kabisa cha kisima cha uluna lahu, malaika watamwambia mtu huyo, enzil, teremka sasa, min hadha albi'ri, kwenye kisima hichi, waati bil amana, ukitaka salama yako kaichukue amana ile kule umpe mwenyewe. Waati al-amanata li sahibiha fayahwi fil bi'ri, hapo ndipo dhalimu huyu atapoporomoka kwenye kisima hicho 70 sanatan, kwa muda wa miaka 70, wala yasilu ila qa'ihi, na hatofika kwenye kina chake cha chini kwa muda wa miaka 70. Anakwenda kwa super speed. Uzito wa mwili wa binadamu unarasili kiasi cha 120 hivi na zaidi, pengine zito binadamu, mifupa yake mizito, mtu mzima
anakwenda kwa uzito binadamu, anaporomoka miaka 70, anakwenda na miaka 70 namalizika, bado hajafika chini bado. Ittaqullaha fil amwali, muogopeni sana Mwenyezi Mungu kuhusu mambo ya mali haya. Mwenyezi Mungu ni mkali mno katika mali za watu. Muogopeni sana Mwenyezi Mungu katika mali za watu. Ittaqullaha fil huquqi, muogopeni Mwenyezi Mungu sana katika haki za watu. Mwenyezi Mungu mkali mno katika haki ya mtu, hana msamaha. Ukimkosa yeye anakuambia nitakusamehe, lakini katika haki za wanadamu hakuweka msamaha kabisa kabisa. Lazima kilipo kitokee kwa kiyama kule, na kule hakuna dinari wala dirham. Kilipo chake kama una thawabu atachukua mtu kuchukua nini, akunyang'anye, na zikimalizika dhambi zake yeye ndo utabeba wewe. Inna rajulan tajiran, zaidi ya hayo kuna mtu mmoja mfanya biashara. Lakini kabla ya hapo, wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Inna rajulan tajiran mata, kuna mtu mmoja mfanya biashara aliondoka duniani. وكان قد صلى وحج وزكى, na mwendo wake alikuwa si mbaya. Mtu maskini ameswali katika umri wake, amehiji na akatoa zaka katika mali yake.